Links, karibuni tena. So leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kusuka knotless braids bila ile kuunganisha rasta. Hii ni nzuri sana kwa wale watu ambao hawajui kusuka au hawapende kutumia ile njia ya kuunganisha kufeed in rasta. So let us get started. Tunaweza kutumia rasta inaitwa Sensational Braids kutoka kampuni ya Darling, na rangi ni namba 133, ina rangi nyeusi na brown kwa mbali. So hii rasta ni laini, haina vinywele ambavyo vinasimama, ni laini kiukweli na ni fupi hii ambayo naenda kuitumia. So unaweza kutumia ndefu, unaweza kutumia fupi, unaweza kuchagua rangi yote ambayo unaitaka. Nywele zangu ndo kama ambavyo unaziona, nimetoka tu kufumua twist. So nimeenda nimeziandaa, nimepaka mafuta kwenye ngozi, nimezichana kabisa na nimegawanya kwa mafungu matatu kama ambavyo unaona. Nimeanza huko mbele na fungu za mbele. Umeona kama hapo nimesuka hivyo vibutu vitatu, naenda kuonyesha jinsi ninavyokata mstari. Nimesuka kama nakata kama nasuka mnyoosho. So nitaanza na hizo za mbele. Kwa naenda hizo naziweka pembeni na kuonyesha sasa kuanzia hapo. Hatutatumia rubber band. Kwa nakata mstari wangu wa pili, natumiaga nyusi zangu mara nyingi kupata mwelekeo wakati wa kukata mistari. So baada ya kukata mstari changu cha pili, kama nasuka mlalo, kama nasuka twende kilioni, nianza kukata kibutu. Baada ya kukata mstari wa kwenda nyuma, nakata sasa kama kibutu cha rasta, kama cha kibutu. Then nimepaka edge control. Unaweza kutumia gel yoyote ambayo unaweza kuwa nayo, especially kwa sababu hatutumii rubber band, unahitaji kutumia gel ili nywele yako ionekane imeshikamana vizuri, iwambe vizuri. Kumbuka nywele zetu za kipilipili zina vile watoto wengi. Kwa hiyo ukitumia gel au rubber band inasaidia. Kwa kuwa leo hatutumii rubber band, tutatumia tu gel kufanya kama ambavyo unaona, ili nywele ishikamane vizuri na iweze last kwa muda mrefu. Tumia edge control yoyote, gel yoyote ambayo ni zile za kusukia. Kama hujui, nimeweka video ambayo ya gel, angalia katika video zangu za nyuma. Gel nzuri kwa ajili ya jeli na matumizi yake. So then nimesuka tu hapo karobo, yani kidogo tu nimesuka kile kibutu, just kibutu ili kishikizike vizuri na kitafumuka, kwa sababu edge control niliyotumia inashikamanisha vizuri nywele. Kwa kama hivyo nimesuka hivyo tu, itakusaidia pia kwenye kufumua, inakuwa rahisi. Kwa nasuka tu kidogo ili tukushikiza kinywele hapo chini, then tunaendelea. Unaweza kuona naanza huko nyuma sasa. Nimefanya kichwa kizima kama ambavyo unaona, afu nimezitenganisha hivyo. Naanza nyuma, nimechota rasta kidogo kulingana na size ambayo ninataka. Ni kirasta tu chembamba, kwa nimeingiza hivyo kwa sindano ya crochet. Then hakikisha pande zote mbili zinalingana. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho, kwa sababu naonyesha njia mbili tofauti. So zikilingana hivyo, then nitasuka tu butu la kawaida. Kwa nitatumia hizo nywele, na kama na nywele 3 na nywele yangu asilia na pisi 2 za rasta. Kwa naanza kusuka kama ilivyo kwa kutumia hizo pisi 3 ambazo nywele yangu asilia na pisi 2 za rasta. Nasuka kibutu cha kawaida, kisha kimekaza vizuri. Nasuka mpaka nitakapofikia nimeridhika kidogo. Sasa nitakuonyesha jinsi ambavyo tunaenda kufanya. Kwa naendelea kusuka hicho kibutu. Naendelea kusuka kibutu ili mradi mpaka nihakikisha kwamba imeshikizanika vizuri. Then naanza kutenganisha nywele yangu asilia, na itenganisha katika mafungu matatu nywele yangu asilia, kile kibutu cha nywele yangu asilia. Then nachota rasta, kwenye rasta moja nachota kidogo, kwenye rasta moja nachota kidogo, natengeneza napo mafungu matatu. Kwa hiyo nywele yangu asilia inaunganika na ile rasta katika mafungu matatu. Kwa hiyo rasta inakuwa katika mafungu matatu, nilivyochambua na kuitenganisha, na nywele yangu asilia inakuwa katika mafungu matatu. Then naendelea kusuka kama kibutu tu cha kawaida. Kwa hiyo unaja ile ya kufeed in, kuongezea sijui chini pale pembamba ili pasiwe na mafundo. Unaweza kaona rasta zangu zitakuwa hazina vifundo kabisa nikitumia njia, na itaonekana tu kama nimesuka knotless za kawaida. So naendelea kusuka na nitasuka namna hiyo mpaka mwisho. Unaweza kaona kanywele kangu kwa chini kameonekana kameunganika moja kwa moja. Uone fundo, uone sijaviliga chini. So hii ni rahisi kwa wale watu ambao wanaanza kujifunza kusuka. So nimeviliga mpaka chini kabisa, ambapo nakuonyesha kama hivyo. Nitaenda kuonyesha tena kwenye hiyo ya mbele kama ile ya nyuma ukuelewa. So nimechukua rasta kama kawaida, kifungu kidogo cha rasta ambacho ni kichota, nimekicroch kama hivyo unavyoona. Then hakikisha zimelingana pande zote mbili, na baada ya hapo sasa nitachukua nywele yangu inakuwa moja hiyo rasta, 2 nywele yangu asilia, 3 hiyo rasta pia. Kwa rasta 2 na nywele yangu asilia zinakuwa 3. Kwa tunasuka kibutu cha njia 3. Kwa nasuka
Kwa huku mbele nilichofanya nimesuka mpaka nywele yangu asilia ilipoishia kabisa, ndio nimeanza kutenganisha sasa ile rasta kuitengeneza vifungu vitatu. Hii inasaidia sana hata kama mtu unakuwa huwezi kutenganisha zile rasta zaba zinakuchanganya, unaona zinajifunga funga ukiunganisha na nywele. So nimesuka mpaka nywele yangu asilia ilipoishia kabisa, then ndio nimezitenganisha rasta katika mafungu matatu. Alafu nimeendelea kusuka tu mpaka mwisho. Kwa ni rahisi na rahisi sana. Mimi mwenyewe kwenye kufeed in rasta inanisumbua. So mostly natafutaga njia ambazo ni rahisi. So narudia tena hii ya mbele. Nime crotch kama hivyo kwenye kibutu changu. Kibutu changu kimeshikamana vizuri. Gel imesaidia wewe upo utakuja kupotea kwa sababu tu bado yani edge control yangu bado mbichi haijakauka, ikikauka vitapotea. So nimesuka vibutu vidogo vidogo sana. Na hii ni mara yangu ya kwanza kujisuka vibutu vidogo kama hivi. Though nilitamani sana kusuka vidogo zaidi ya hivi, then muda tu ukanitupa mkono. So yeah, nikaona kwamba itachukua muda mrefu. So naendelea hapo nasuka, lakini ya mbele sasa nasukia kwa chini. Kuna tofauti ukisukia msuko kwa juu na ukisukia kwa chini. Sijui kama tunaelewana. Ile ya misuko yangu ya mara kwanza nilikuwa rasta nikisuka mikono yangu inaenda kwa juu, yani inaenda kwa juu, lakini unaona mikono yangu inapita kwa chini. Ukisukia kwa chini msuko wako unakaza zaidi, unakuwa vitundu vinakuwa karibu. Nitakuja siku nielezee vizuri, but I think mnaelewa. Just suka vyote ambavyo unaweza as long as unafuata ile hatua niliyokuonyesha. Una crotch, ukisha crotch unasuka kama ilivyo kwa kutumia njia nywele tatu kama ulivyofanya, then unakuja unatenganisha. Hii hapa nimeishia mpaka mwisho nywele yangu ilipoishia kabisa, nywele yangu asilia ilipoishia ndio nimeenda kutenganisha nini? Rasta. Inasaidia sana hii kama unaona nywele zinakusumbua, zinafungana, tumia njia ya pili. Ya kwanza achana nayo. Kama hujaelewa please rewind, rudia hii video, rudi nenda mbele, rudi nyuma mpaka tuweze. Please subscribe kama hujasubscribe. Karibu jiunge na darasa letu la urembo. Tupo hapa kila wiki tunaweka video, though this time kidogo nimekuwa mzembe, nimekumbwa na vitu hapo katikati, nimekuwa busy. But tumerudi, tuko kama kawaida na ratiba yetu ya video kila wiki. So thank you so much kwa kuangalia. Mwishoni nimefunga tu kifundo kama hivyo kidogo kwa kutumia kirasta chembamba. And yeah, the other thing is chovya kwenye maji ya moto huko chini, sikuweka kwenye kamera. Yeah, lakini hauna ulazima kwa sababu hizo rasta hazina vinywele vinaposimama. Hii rasta ni laini, yani imetepeta. Sio zile ambazo ukisuka unaona nywele imekakamai na kutizama, hapana. Hizi hapa ni laini zimetepeta, yani nzuri hasa kwa kutumia ile style ya weaving, kama kutengeneza kama nywele zako kama weaving. So huko chini nimezi trim tu kidogo kutoa vincha visivyotakikana. And this is my final look. This is me. So thank you so much kwa kuangalia. Tukutane Instagram, ni follow kama hujanifollow. Naitwa Vivianatz.official and bye bye.